jioni ya leo kwa neema na fadhili zake. Mungu amekuwa mwaminifu kwa maisha yetu, na kwa neema ya Bwana tumepata nafasi ya kupatikana na ibada yetu ya pili kwa online, kwa sababu hata government walifunga kanisa, lakini tulingoja tupate ripoti ya siku ya Jumanne ili tutaweza tukaona kama tutaenda kwa kanisa ama kama bado watakuwa wametufungia nje. Kwa hivyo bado ninaendelea na mafundisho yetu kwenye online, na ninaamini ya kwamba kama government watakayofunga kanisa na masharti itakuwa sawa, na next week on Sunday ninakukaribisha kwa kanisa. Jioni ya leo ningependa nikasema neno la niongee kuhusu neno la Mungu, na nikasema hii neno ambayo Mungu ametia katika maisha yangu kwako wewe ambao unanisikiliza, ili tukapate kubarikiwa, kwa sababu neno la Bwana inatubariki, inatufariji, inatuinua. Neno la Bwana anatuinua katika kiwango moja hadi kiwango nyingine. Kwa hivyo ninakuomba popote ulipo mpendwa, kabla sijaleta neno naomba nikapate kuomba pamoja nawe, na itakuwa ni ya baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru. Ninaliinua jina lako, ninalitukuza jina lako. Asante sana mfalme wa ajabu, kwa sababu wewe ni Mungu wa baraka. Pokea sifa na utukufu mfalme wetu. Ninakupenda Yesu na kuabudu. Yesu ninalitukuza jina lako. Yesu ninaliinua jina lako. Asante sana dadi kwa wasikilizaji wetu wote, wale ambao wanatutazama kwenye mtandaoni kutoka mataifa singine, kutoka kwa taifa letu la Kenya, kwa wenzetu ambao tunakaa nayo katika mji wa Kisumu. Ninabariki maisha yao. Ninatamka maneno ya uponyaji katika maisha yao Jehova. Walio chini Mungu wangu, ukapate kuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo. Ninapoanza kuleta ili neno, Baba ninaomba kanitumie kama chombo iliyo bora kwa ajili ya watu wako. Neno hili Jehova ninaomba ikapate kuwa kama neno ya uponyaji katika maisha ya watu wako. Asante sana Jehova. Ninapoanza naomba ukapate kwanza pamoja nami. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikiamini. Amen. Ninamshukuru Mungu sana wapendwa kwa jioni ya leo, kwa sababu Mungu huyo amekuwa wa baraka katika maisha yangu, na hata nawe ninajua ya kwamba mahali penye uko na kitu kimoja ama vitu viwili ama tatu ama nne ambapo unaweza sema ya kwamba Mungu ni mwema katika maisha yako. Kwa hivyo hata katika hii janga la corona, tangu ianze mpaka kanisa zifungwe, nyumba za maombi zifungwe, kwa hakika nimemwona Mungu. Na hata nawe pia mkilisaji wangu ninajua kwa njia moja ama njia nyingine umemwona Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo jioni ya leo kuna neno ambalo nataka nilete. But kabla sijaleta neno ya Paulo wanaponena na wa Filipi, kuna neno ambalo nataka nikuweke kwa maisha yako kwanza. Neno ambalo nataka kuweka kwa maisha yako ni neno ambalo linatupatanisha na Jehova, about repentance. Wokovu ama kutubu dhambi zetu. Kutubu ni njia moja ambayo tunatengeneza upatanisho kati yetu na Mungu. Na wakati tumetubu, inafanya makusudi ya Mungu inatendeka katika maisha yetu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mungu alinena na Yeremia akamwambia, kabla wewe kusaliwa nilikujua. Kabla wewe kuumbwa ndani ya tumbo ya mama yako nilikujua. Na Mungu akasema na Yeremia, nilikuchagua ili ukapate kuwa nabii. But kwa sababu dunia ambayo tumesalewa, tuko katika kisasi cha Adam. Adam and Eve walitenda dhambi. Kwa hivyo yote ambayo amesalewa hapa, ukisaliwa tu hivi, ile maksudi ya Mungu juu ya maisha yako, Shetani ananyakua. Kwa sababu Shetani alikuwa na nguvu. Na wakati umepata ufunuo ya kutubu, inamaanisha umerudia Bwana. Sasa maksudi ya Mungu, yale ambayo Mungu alikupangia, inaweza ikafika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo amenena sana katika neno la Bwana. Paulo
ameongea sana kuhusu neno lake Bwana. Mpaka Paulo wakati alifika katika kanisa ya Korintho, akaanza kufundisha neno. Akawaambia wa Korintho, nimewaletea neno la msalaba, ambao neno ya mkombozi. Na yote atakaye kubali na atubu kwa dhambi zake, makusudi ya Bwana itatendeka katika maisha yake. Kwa sababu kile ambacho shetani alikunyang'anya, Mungu atakuregesia. Glory be to Jesus. On Thursday napofundisha about spiritual warfare, tukapata ya kwamba hata baada ya kuokoka kuna vita za kiroho ambao tunayapigana nayo. Vita hii inamaanisha kuna vita ambayo tulikuwa nayo na tukanyang'anywa na shetani. Baraka zetu shetani akachukua. Ndoa zetu shetani akachukua. Destiny yetu shetani akachukua. Mpaka yetu shetani akachukua. That is why tunahangaika. Ndio maana maisha yetu tunahangaika. Tunanungunika sana. Tunalia, tunaomboleza, tunajaribu kusonga mbele, tufike katika mpaka yetu. Hatuwezi tukafika. Kwa nini? Kwa sababu shetani alichukua. Glory be to Jesus. Na kitabu ambacho nataka kusoma jioni ya leo, kuna neno ambalo liligusa Paulo. Na hilo neno ikanigusa. Wewe mkilisaji wangu, hata nawe pia najua ya kwamba neno hili itakugusa. Kwa sababu Paulo akafundisha neno. Na akafundisha kuhusu msalaba. Watu wakaokoka. Hata naye akapeana. Sasa akabaki kufight kwa destiny yake. Amebaki akitafuta vitu zake ambao shetani tayari alimnyang'anya. Hata wewe ambao unanisikiliza jioni ya leo, popote ulipo, nataka nikuambie kiwango ambao huko sio kiwango yako. Hiyo maisha ambao unaishi sio maisha yako. Kuna maksudi ya Jehova Mungu ambapo ikitimia kwako utasema kwa hakika Jehova Mungu wewe ni Ebeneza. Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, tena ni wa upendo. Glory be to Jesus. Paulo akasema na Wafilipi, wakati alienda kupeleka habari, kaenda kupeleka habari ya Yesu Kristo. Akasema jambo, wakati watu waliona Paulo na vile ametembea na mahali penye Paulo amefika, Paulo akasimama katikati yao. Unajua kuna kiwango ambao kwa macho ya mwanadamu tukikuona mahali penye huko tunaweza sema kwa hakika huyu dada fulani amefika katika destiny yake. Huyu ndugu fulani amefika katika destiny yake. Huyu mtoto fulani amefika katika destiny yake. But Paulo anapoona hiyo yote, akasikia yale ambao watu wanasema juu yake, watu wakamtazama, wakaona kama mtu ambaye amefika. But Paulo akasema nini? Katika kitabu cha Wafilipi 3 haya yake ndogo 12 inasema hivi: si kwamba nimekisha kufika au nimekisha kuwa mkamilifu, la, bali nakasa mwendo ili nipate kilisika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Paulo akasema wakati watu waliona kiwango ambao amefika, hata nawe mahali penye huko kiwango ambao umefika, watu wanaweza akasema ya kwamba huyu ndugu fulani amefika. Wengine Mungu amekupa kanisa kubwa, watu wanaweza sema huyu mtu sasa amefika katika destiny yake. But kuna watu wengine wakiona huduma yao imepanuka, wanaona ya kwamba wamefika. Haleluya. Kuna watu wengine wakibarikiwa kidogo, wanaona ya kwamba wamefika. Kuna watu wengine wakiona baraka hata ya watoto Mungu amewabariki, wanaona ya kwamba wamefika. Kuna watu wengine wakiwa kiwango ambapo wako, ambapo nimekuambia ninapoanza, hiyo kiwango ambao umefika sio kiwango yako. Haleluya. Paulo anapoona watu wakinena juu yake, wakisema juu ya Paulo, na wakasikia vile Paulo alifundisha neno na mahali penye Paulo akafika, wakati Paulo alipata habari kutoka kwao, Paulo akasimama na akawaambia, no, wapendwa ndugu zangu, sijafika mahali penye inatakikana. Ninakasa mwendo ili nikasikilie yale ambayo Yesu Kristo alinisikilia kwa ajili ya maisha yangu. Inamaanisha nini? Inamaanisha Paulo anaona kama mpaka yake, destiny yake hajafika. Lakini watu wanapomtazama na baraka na neno ambalo liko ndani yake, watu wanamuona Paulo kama ni mtu ambaye amefika. Ninafurahia sana na Paulo kwa sababu Paulo alikuwa ni mtu wa kunyenyekea. I wish katika hiyo kiwango ambao huko
ungenyenyekea na usidi kumtafuta Bwana. Haleluya. Paulo anasema nikijidanganya leo, niseme nimefika, hiyo nimewadanganya. Bado niko katika mwendo, ninatafuta yale ambayo Yesu Kristo alisika kwa ajili yangu, destiny yangu, maksudi ya Mungu juu ya maisha yangu. Hata kama nyinyi mnaona nimefika, but nimekuja niwaambie sijafika bado. Kwa hivyo mkilisaji wangu, hiyo kiwango ambao huko inaweza kuona ya kwamba umefika, lakini nataka kwenda katika mafikirio ya Paulo. Akasema wanadamu wanaweza ona nimefika, lakini mimi kwa maisha yangu naona kama bado sijafika. That is why hata tajiri mtu ambao tunamuona ni tajiri kabisa, bado anafungua mabiashara, bado anafungua vitu, anaona hajafika. Haleluya. Hiyo ni mali ya duniani. Hakuna mtu mwenye anaweza sema ya kwamba amefika. Glory be to Jesus. Lakini kwa kika kasi ya Mungu, kwa huduma wa Mungu, kuna mawatumishi wa Mungu wengine wakiona mpaka yao imepanuka, njia zao zimefunguliwa, wako na huduma kubwa kwa njia moja ama njia nyingine, mioyo yao inaweza wakawadanganya ya kwamba wamefika mwisho. Haleluya. Wewe ambao ni mkilisaji wangu, pengine vitu ambao unayo, unaweza sema ya kwamba hata leo nikibaki bila kazi, ninaona msaada ambao ninayo inaweza kunitosha. Let me tell you, ukikaa with that profit ambao uko nayo within one month only, bila nyingine ya kuingia, bila msaada nyingine ya kuongezeka katika hiyo yenye uko nayo, utaanza kulia kwa sababu utaona kama banki yako inaanza kurudi chini. Najaribu kufundisha nini? Hii neema Bwana ambayo tunapata. Hatuwezi tukasema nilisikia asubuhi, sasa sinasikia mafundisho ya asubuhi, ya jioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatafuta vitu zetu kutoka kwa mfalme wa Bwana. Ndio maana kila wakati tunapiga magoti chini tukiomba. Kama tumekuwa tumefika, hatungeweza kuhubiri leo. Kama tungekuwa tumefika, hata Yesu Kristo angekuja na achukue kanisa. Na kwa sababu hatujafika kwenye mpaka yetu, maksudi ya Bwana haijatimika kwetu. Haleluya. Ndio maana bado tunamtafuta. Bado tunamtafuta kwa Bwana. Tunamtumaini Bwana. Tunataka Bwana atuone rehema. Mungu atukumbuke ili akatusidisie. Paulo akasema, wa ndugu zangu, msiseme nimefika. Hata nami nikisema nimefika, nimedanganya. Bado ninatafuta yale ambayo Yesu Kristo alisika kwa ajili yangu. Glory be to Jesus. That is my prayer upon your life. Popote ulipo na kiwango ambao umefika, ukamtafute kwa Bwana. Sema, Mungu, bado ninakuhitaji ili maksudi yako ikatendeke juu yangu. Na wakati unataka maksudi ya Bwana itendeke juu ya maisha yako, hata wewe pia nakuombea ujaribu sana ukafanye maksudi ya Jehova Mungu, ndio utafika kwa mpaka yako. Glory be to Jesus. Mstari wa 13 inasema hivi: ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika kusika lile nimesha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema, wandugu zangu, wadada zangu, nafsi yangu kwamba nimekwisha sika lile natendao neno moja tu, sahau yaliyopita, nikamtazama mbele mahali Yesu Kristo yuko, nikamtazama mahali Jehova yuko, nikatazama mbele mahali Yesu Kristo yuko, ili nikapate kile ambacho Mwana wa Mungu alisika kwa ajili yangu, ili maksudi ya Jehova yakatendeke. Paulo akasema, wa ndugu zangu, sitasema nimefika. Wewe katika kuomba bao huko, unaonaje? Unaona ya kwamba umefika ama bado hujafika? Na katika maisha yako, Mungu wetu ni mwaminifu za sikine. Kwa sababu Mungu wetu amependa sana kufanya upande wake. Na kwa upande wako, je, umefanya maksudi ya Mungu? Umefanya maksudi ya Mungu ili maksudi ya Bwana itendeke katika maisha yako, ili ukapate yale ambayo Yesu Kristo amekusikilia. Baraka zetu sote. Oh, haleluya. Wakati zetani alikuja akatunyang'anya,
Biblia ya Bwana inasema katika kitabu cha Wagalatia, hapo katika kisimu ndio Yesu alikamata shetani, akamnyang'anya funguo ya mamlaka ya baraka zetu. Sasa Yesu akatusikilia. Glory be to Jesus. Ili tufike katika destiny yetu, tufike katika mpaka yetu, lazima tukafuate, tukakimbilie kutafuta baraka zetu, kutafuta mpaka yetu ili tukapate kufika. Na ili tutafute, lazima tumtafute Yesu. Ndio maana Paulo anasema, bado ninakimbia, ninakasa mwenendo, ninatafuta destiny yangu, yale ambayo Yesu Kristo amenisikilia. Glory be to Jesus. Tuko katika mwenendo wapendwa. Kama Yesu hajarudi, hatuwezi tukasema ya kwamba tumefika. Siku ambayo Yesu atakuwa amerudi, ndio tutasema ya kwamba leo tumemuona Bwana, leo tumemuona Mungu. Ndio maana siku ambayo Yosia alikufa, Isaya akasimama akasema, kwa tika maisha yangu nimemuona Jehova. I wish today mtaseme kupilingana na hilo neno ambalo nimepokea, nimemuona Bwana katika maisha yangu, nimemuona Bwana katika njia zangu, kwa sababu Jehova Mungu amekuwa mwaminifu na ni wa upendo na ni wa baraka katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Paulo anasema, niko katika mwenendo, bado ninayatafuta. Watu wanatafuta, watu wanamtafuta neno, watu wamefika katika kiwango kingine, lakini wewe pengine umefika katika hiyo kiwango na unaona umefika. Utakuwa tu wale ambao wako chini. Mtu amefunga, amefanya kazi, amesoma, yako na makaratasi, bado hajapata hata kazi, lakini bado anasimama anasema, Mungu ninakutumaini. Matajiri, kitu ambacho inanifurahisha hii mambo ya COVID-19, utafiti inasema ya kwamba in Italia, haleluya, katika taifa la Itali, huko ndio kuna the best hospital in the whole world. Na kwa Italia ni wako na the best doctors in the world. Na COVID-19 ilifika huko. Wakajaribu na utafiti yao, wakajaribu na njia zao zote, mpaka wakatoa pesa zao katika manyumba zao, wakatupa kwenye barabara. Wakasema, kumbe tunadhani tuko na hekima, kumbe tunadhani tuko na pesa, kumbe kina kita mao tujapokea. Hili jambo ambayo imefika, tunataka tukampate Bwana, hili Mungu akatusaidie, hili Mungu atakakutukomboe. Glory be to Jesus. Ni Mungu pekee yake atakaye tukomboa. Haleluya. Ndio maana hao Watalia walikufa wengi sana, watu wakaenda sana na COVID-19. Walikuwa na mali, walikuwa na maarifa na hekima, lakini wakaona bado wamepungukiwa. Ndio maana Paulo alikasema hiyo yote, akasema, kwa kiwango ambao nimefika, sitatangaza ya kwamba nimefika, bado ninatafuta yale ambao Yesu Kristo alishika kwa ajili yangu. Ninakuhimiza mpendo wa mkilisaji wangu, ninataka ufike katika destiny yako ili ukapate baraka zako. Kiwango ambao uko sio kiwango yako. Mungu alikujalia mambo mazuri, Mungu alikumaksudia matendo mwema. Ndio maana in the book of Jeremiah 29 verse 11 Mungu anasema, I know plan I have for you. Ninajua mpango ambao niko nayo juu ya maisha yako. Sio mapango mabaya, bali ni ya kufaniki, ni ya kufariji, ni ya kukubariki, ni ya kukuinua katika utukufu moja hadi utukufu nyingine. Glory be to Jesus. Hallelujah. Hiyo ni Paulo pia akasema katika kitabu cha Jeremia wa Ibrania. Paulo anapoenda kwenda wa Ibrania, kawaambia wa Ibrania, sikilizeni, huyo Jehova ambaye ninahubiri anasema ya kwamba, glory be to Jesus. Paulo kanena Jeremia, ilikuwa ni sauti ya Jeremia chapter number 29 verse 11. Jeremia anapotangaza neno akasema, sikilizeni watu wa Yerusalemu, ninajua mnaweza dhani mumefika kwa sababu kiwango ambao muko sasa, muko na kusega meno, lakini nataka niwaambie, Mungu ako na mpangilio mwema juu ya maisha yenu. Jehova akana na Jeremia huyo, kamwambia Jeremia, ninataka ujue siku ambayo nilikusaa, siku ambayo ulisaliwa, tayari nilikuchagua. Na Mungu atakuja kuongea na Jeremia tena, Jeremia, wacha kubabaika, wacha kuyumba yumba, haujafika mpango ambao niko nayo juu yako haijatimia, makusudi yangu juu ya maisha yako
haijatimia. Kwa hivyo nataka ukashike maagizo yangu, ile makusudi yangu ikatendeke katika maisha yako. Wewe mkalisaji wangu, ninataka ukamtafute Bwana. Ukasema ya kwamba Mungu mahali penye niko sijafika, ninakuhitaji ukaniokoe, ukanitie nguvu, ukili makusudi yako ikatendeke katika maisha yangu. Mstari wa 14 inasema hivi: nakasa mwendo nifikirie nenda ya amen, nakasa mwendo nifikie mende ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Glory be to Jesus. Paulo anasema ninakasa mwendo, ninataka nifike kwa dhahabu yangu, mpaka yangu, destiny yangu, makusudi ya Jehova juu ya maisha yangu. Sitasema nimefika. Watu wengine wakiona wamebarikiwa kidogo, wanaona wamefika, wanasema wameshinda ulimwengu. Kuna wakati nilifundisha katika sauti ya Yohana. Yohana anatangaza, anasema nani anaweza simama na atangaze ya kwamba ameshinda ulimwengu? Akamaliza akisema ya kwamba yule ambaye atasimama na sema ameshinda ulimwengu ni yule ambao amemkubali Yesu Kristo kama mwokozi katika maisha yake. Glory be to Jesus. Lakini wanadamu, watu wa leo, wakiona wakiinolewa kidogo, wanaona wamefika. Wakiona baraka nyingine kidogo katika maisha yao, wanaona wamefika. Mungu amenituma jioni nikukumbushe katika kiwango ambao huko hujafika. Paulo, watu wa dunia wamependa kusifiwa sana. Sana sana, wacha nitoe example. Leo nipate V8, nianze kuendeza, na watu waniambia, "Eh pastor, Mungu amekubariki, Mungu amekuinua." Kiburi itaniingilia, nitasema kwa hakika mimi nimeona Mungu. Mahali penye nimefika ni samuona Mungu. Paulo alikataa. Akasema bado, hata kama niko na V8, hata kama niko na baraka aina gani, bado sijafika. Mpendo mkilisaji wangu, kiwango ambao huko, mahali penye umefika, bado haujafika. Tafuta kile ambacho Yesu Kristo amesika kwa ajili yako. Ndio maana verse 14 Paulo anasema, ninakasa mwendo, ninataka nisikamate dhahabu yangu, dhahabu yako ambayo Mungu alishukuria, yule ambaye Mungu alisudia juu ya maisha yako, haujapokea. Hiyo ni baraka kidogo tu. Baraka kidogo tu ambao unayo. Ndio Bwana amenituma nikukumbushe, hiyo ni kidogo hajafunulia. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema katika angani kuna mambo ambayo yamesuiliwa, na tutaona kwa macho ya kawaida, bali tutayaona kwa macho ya ndani. Na kama tutafunuliwa tuone baraka zetu. Na vile Bwana inaendelea kusema, Mungu anangoja yule ambaye anatafuta, yule ambaye anasema, Mungu sijafika, nataka nione baraka zangu ambayo imesuiliwa hapa juu, ili Mungu afungue macho yako ukaone baraka zako. Unaweza sema ya kwamba Jehova, kama miale ambayo ninayo bado ni kidogo, ninataka makusudi yako juu ya maisha yangu. Glory be to Jesus. Ninafundisha nini? Ninafundisha mambo zetu ambao shetani alinyakua, shetani alichukua. Na Yesu Kristo alikuja kapigana na katika kitabu cha Wagalatia. Anasema katika kishimu, siku ambayo Yesu alifufuka, akakutana na shetani. Glory be to Jesus. Wacha nilete kidogo kwa njia hii. Wakati Yesu alikufa, akasikwa. Hallelujah. Baada ya kusikwa, akakutana na shetani hapo. Wacha niwache hapo. Siku ambayo Simeon Peter alijua Yesu Kristo ni mfalme, Mesaya kutoka kwa Jehova Bwana, hakumuona Yesu kama mkijana ya Yusufu. Alimuona kile ambacho Mungu alitenda ndani yake. Unajua, even today, ninajua kuna mandugu zangu wengine ambao wanatazama hii mahubiri yangu. Kuna wote ambao wananijua kutoka utotoni, ambapo hata kama siku moja nitoke hapa Kisumu nirudi na niwaambie leo mimi ni mtumishi wa Mungu, wanaweza kumuona Morris yule ambaye alikuwa analelewa. Ndio maana watu walimsulubisha Yesu. Kama wangemjua Yesu ni nani, hawangemsulubisha mwana wa Mungu, kwa sababu kile ambacho Mungu alipanda ndani yake. Wakati Petro alimgundua Yesu Kristo ni nani katika maisha yake, hakuona mwili, bali aliona kile ambacho Bwana amepanda ndani yake. Even you, pengine umebeba destiny yenu na jamii yenu hawajajua. Umebeba nyota ya boma na watoto wenu hawajajua.
Ndio maana Yusuf alikuwa na adui na wachasi wake pamoja na wandugu zake pamoja na wadada zake wakamchukia Yusufu, na kumbe Yusufu huyo wanamchukia na maksudi ya Jehova Bwana alikuwa anasema juu ya Yusufu atakuwa nyota ya hiyo boma. Watu wanaweza kukudharau pasipo kujua maksudi ya Bwana iliyoko ndani yako. Sasa watu wanaona mwili tu. Wakati Simeon Petro alijua Yesu Kristo ni Mesaya kutoka kwa Bwana, akaambiwa leo ninakupa funguo ya mamlaka ya mbingu na dunia. Chochote utakayefunga hakuna mtu atakayefungua. Chochote utakayefungua hakuna mtu atakayefunga. Glory be to Jesus. Na wakati Yesu alikuwa anaenda kusikwa, haleluya, akaona Petro akang'ang'ania, akamwambia wewe shetani, rudi nyuma yangu. Hiyo matamko tu ndio shetani akalipata nafasi ya kumnyang'anya Petro ufunguo falme wa mbinguni ambao alipewa na Yesu Kristo. Wakati Yesu alisulubishwa, haleluya, glory be to Jesus. Ninapenda sana neno la Bwana. Wakati Yesu alisulubishwa akakufa, akakutana yule shetani ambaye alimnyang'anya Petro ufunguo, akamwonyesha Yesu, hata kama unajifanya umefufuka, angalia kufunguli naye, hautaingia mbinguni, hautarudi. Yesu akakamwambia shetani, akapigana katika kitabu cha Wagalatia, akamnyang'anya ufunguo ya uzima wa milele. Ndio maana Paulo anasema, ninatafuta huyo Yesu, hakuna destiny yangu, hakuna mpaka yangu. Ndio maana sitasema nimefika. Glory be to Jesus. I wish this evening, mtu ako katika mtandaoni, anaona ako chini sana, anasema hii maisha sio maisha ambayo Mungu alinipangia. Ninataka nifike katika destiny yangu, ninataka nifike kwa maksudi ya Jehova yakatendeke katika maisha yangu. Akapiga magoti chini na akalie kwa sauti, aseme Bwana, ukanisamee makosa, bali ukanifikishe katika destiny ya maisha yangu. How can you reach your destiny? Ni jinsi gani utakayefika nayo katika destiny yako? Hatua ya kwanza, you have to repent your sin. Ukizaa tubu dhambi zako, maksudi ya Bwana itaregea, kwa sababu si kama ulisaliwa. Tumesaliwa katika kizazi cha Adam. Adam, shetani alikuja akanyakua. That is why wa mama ambao wamezaa wanasema wakati watoto wako katika ndani ya tumbo, unaweza kukuta mama anasema ninahisi mtoto wangu akicheka. Haleluya. Wote ambao utakisaliwa anaanza kulia. Analia kwa sababu amekuja kwa dunia ambayo alilaniwa kupitia wababu zetu Adam and Eve. Haleluya. Sasa yoyote ambao anasaliwa, anasaliwa kupitia dhambi. Glory be to Jesus. Na hapo ndio shetani anakuja na nyakua. Ndio maana tunatafuta vitu vyetu. Paulo anasema, sijafika mwisho, sijafika kwa destiny yangu. Hata kama mnaona nimefika, lakini mimi naona maksudi ya Bwana haijatimia katika maisha yangu. I'm talking with somebody. Hapapo anasema, mchungaji wa Bwana, hata mimi kwa maisha yangu sijafika kwa matima yangu, sijafika kwa mpaka yangu. Ninataka nikakutana na Jehova ili nikafike kwa mpaka yangu, ili ukaone furaha inti ya sali. Haleluya. Ambao vimejaa na mashewa. Glory be to Jesus. Ukifika hapo, hakuna kusiaga mwenu tena. That is why ninasema, nilisema ya kwamba, wokovu, when you repent, wakati unatubu, unaregesa ili upendo, unaregesa upendo wa Bwana, ili Mungu maksudi yake itendeke katika maisha yako. Kutubu, haleluya, awesi aka change mind ya Jehova. Awesi akabadilisha mwenendo za Mungu. Awesi akabadilisha maksudi ya Bwana. Awesi akabadilisha mpango ya Jehova juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kabla kuumbwa ndani ya tumbo ya mama yako, tayari ulijulikana na Jehova. Kabla wewe kusaliwa, Mungu alisha kuchagua kwa yale ambayo ungefanya. Haleluya. Kwa kazi ambayo ungefanya. Utakuta leo yule ambaye angekuwa profesa, yule ambaye angekuwa daktari, yule ambaye angesimika sana kwa mataifa yote, leo ni chokorao. Yule ambaye angekuwa mtu mkubwa katika mataifa, leo wako chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu msuri ya Bwana juu ya maisha yako, shetani ananyakua. Siku ambayo ulisaliwa, Mungu akikutazama analia. Nasema huyu
angekuwa profesa. Anasema huyu angekuwa president. Anasema huyu angekuwa mtumishi wangu. Anasema huyu angekuwa nabii ya mataifa. Anasema huyu angekuwa principal. Anasema huyu angekuwa mtu ambaye anasimika katika mataifa. Lakini anaona kwa sababu Mungu anataka tua ambao unachukua, Mungu hawezi akakuja kabla hujamfungulia mlango. Ndio maana katika kitabu cha Revelation chapter number 2:3 verse 20, Yesu anasema nimesimama kwenye lango, ninabisha, yeyote atakayenifungulia nitaingia kwake. Na ukimfungulia Yesu hata jioni ya leo, maksudi ya Bwana yatatendeka katika maisha yangu, wewe ambao ni mkilisaji wangu. Popote ulipo, ninakuombea ukajue ya kwamba hujafika. Useme ya kwamba ninataka maksudi ya Bwana katika maisha yangu jioni ya leo. Na utaona baraka za Mungu na wema wa Bwana katika maisha yako, kwa sababu Jehova Mungu ni wa baraka, kwa sababu Jehova Mungu ni wa upendo, kwa sababu Jehova Mungu ni wa neema, amejaa na neema. Anapoona tukiteseka, oh glory be to Jesus. Ndio maana yeye Mungu wetu alitoa sacrifice ambao ni mwana wake ya kipekee, jina lake naitwa Yesu Kristo. Hakakufa katika msalabani kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya mambo yako. Jioni ya leo, wapendwa mwakilishaji wangu, ninataka niwaambie ya kwamba unapopata hili neno, I want you to repent before the Lord, ili ukapate kufika kwa maksudi ya Jehova Bwana, ili maksudi ya Mungu yakatendeke katika maisha yako. Na wewe pia unaweza sema, Mungu, naomba nikafanye maksudi yako. Wacha ni wewe story nyingine ya mtu. Alikuwa anaenda vitani. Anaitwa Jephtha. Jephtha, wakati alikuwa anaenda vitani, hakukuwa na anything. But nataka ukumbuke, alikataliwa. Hallelujah. Alikataliwa na wajamii. Glory be to Jesus. Rejected but is wanted. Hallelujah. Waliomkataa wanamtafuta tena. Na wale ambao walimkataa, jioni ya leo ninaponena, pengine umekataliwa na relatives wako, na jamii yako, na wamama zako, na wandugu wako, hata mahali penye ulifanya kazi umekataliwa kwa sababu ya vitu moja mbili tatu. Akakutoa nawe kwa position yako, but wakati umetafuta Bwana, hata kama unatoka katika hiyo ofisi, lakini mkubwa wako anasema huyu dada, kama tunamwekelea maneno, sijioni kama anaweza fanya hiyo. Inamaanisha nini? Rejected but is wanted back. Glory be to Jesus. Wakati walimfikia Jephtha, akasema, Jehova, wamekuja ni wale ambao walinikataa, lakini Mungu wamekuja nikakubali. Kama utapea hao maadui katika mkononi mwangu, Mungu, sina chochote. But chochote nitakaye kutana nayo nikirudi, nitakutolea kama dhabihu. Kuna vita singine, kuna mambo singine, kuna maisha singine, kuna madhabahu singine uweze ukatoa, ili maksudi ya Bwana yatendeke juu yako, juu maisha yako, pasipo dhabihu. Kama hauna chochote, unaweza kufanya agano na Mungu wako. You can't make a covenant with God. Mwambie Jehovah, ninaenda kupiga na hii vita. I need my destiny. Ninataka nipige katika mpaka yangu. Lakini Jehovah Mungu, sasa sina dhabihu ya kunifikisha. Hallelujah. Mungu atafanya upande yake. Maksudi yake itatendeka. Utasinda vita. Wakati Jephtha alirudi, akubadilisha. I think so, alifikiria atakutana na mbuzi, ama angekutana na kuku, ama angekutana hata na ng'ombe. But ya kusangaza, akakuna binti wake wa kipekee. Akalia akasema, binti wangu, ule wangu. Ule wangu, binti wangu. Binti akamuuliza, dadi ni nini? Akamwambia, nilifanya agano na Jehova Mungu ya kwamba kama atanisindania nikirudi kwa boma, chochote nitakayokutana nayo nitamtolea. Lakini binti wangu, wewe ndiye wa kwanza kukuja na nilisafanya. Binti akamwambia, dadi, usibadilishe, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Akamwambia, dadi, ukaniachie nafasi niende kwa mlima nikaombeleshe ubinti wangu kwa muda ya miezi mitatu, ndio nikuje unitoe kama dhabihu mbele za Jehova. Najaribu kusema nini? Najaribu kusema hivi, kuna kiwango ambao huko uko chini sana, lakini mambo ambao unayapitia, kuna mtu ambaye anatoa sacrifice juu ya maisha yako. Glory be to Jesus. Akatoa dume, akatoa mbuzi, akachinja kamoga damu, akatoa pesa yake,
more than 300,000 or a half a million kwa ajili ya destiny yako, kwa sababu aliona ukiendelea mbele utawasinda. Glory be to Jesus. Akiwa na wivu akatoa sacrifice juu ya maisha yako, na wewe ukakati unakuja mbele za Bwana, naomba uniombe tu na yule ambao vita ambao unapigana nayo. Glory be to Jesus. Sijui kwa nini Mungu ananielekeza nifundishe about spiritual warfare. Hallelujah. Na vita ambao uko nayo, mpaka yako, baraka zako imechukuliwa na adui, ameenda nayo. Na yule adui ambao amechukua baraka alitoa dhabihu, hallelujah, ambao ilimgharimu hata milioni juu ya destiny yako, akafunga ndoto yako. Umesoma umerudi, wenzako wamepata kazi, wewe haujapata. Nini inatendeka? Kuna uganga na uchawi na dhabihu ambayo imetolewa kwa njia ya uganga juu ya masomo yako, juu ya maisha yako. That is why you are down. You have to give and a sacrifice. If you don't have it, you have to make an a covenant before the Lord. Mwambie Mungu, kama utanibariki na kazi, msara yangu ya kwanza nitakutolea kama dhabihu ya kuteketeza. Mungu kanisaidie. Oh, Mungu wetu ni mwaminifu. Akiona hiyo moyo ambao umeenda nayo kwako, atasema, je, mtoto wangu, kutoka leo maksudi yangu inakuja juu yako. Kwa sababu umeongea. Mungu anataka tuongee na yeye. Mungu anataka tukasungumuze. Mungu anataka tukanene na yeye. Ndio maana Paulo anasema, ninapotazama maisha yangu, sijafika mwisho. Leo mtu anaweza sema amefika mwisho, akiona magari mbili tatu imesema kwa mlango yake, account iko na billions of money. Oh, let me tell you, hizo magari na billions of money ambayo iko katika account yako, haitakokoa katika mkono wa COVID-19. Ikikupata itakumaliza. Yule kitu ambayo itakokoa is only the word of God. Neno la Bwana peke yake. Ukimlilia Bwana na kutubu na kusema Jehova, maksudi yako yakatendeke, utafika kwa destiny yako. Hakuna chochote arabiku vyote, hakuna kitu chochote atakayeharibu destiny ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Glory be to Jesus. Ninamshukuru jina la Bwana kwa ajili ya hili neno. Hili neno imekuwa ni ya baraka sana. Hili neno imekuwa ni ya baraka sana. Imekuwa ni ya baraka sana. Wakolosai, katika kitabu cha Wakolosai 2 verse 13. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokuharibiwa kwa mwili wenu aliyewafanya hai pamoja naye akiisha kutusamehe makosa yetu. Let me read it again. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutahiriwa kwa mwili wenu aliwafanya hai pamoja naye akisaa kutusamehe makosa yetu. Bado ni Paulo amefika katika taifa la Wagalatia, Wakolosai. Nawaambia nyinyi ambao hamjatairiwa na mnaenda kwa makosa yenu. Glory be to Jesus. Na mnaenda kwa makosa yenu. Mungu ambao tunamhubiri alishakusamea makosa yenu yote. Hallelujah. Mungu wetu huyu hatuwezi tukaenda kwake tukiwa tumebagawa, tukiwa tuko na mambo mengine. Tunapoenda mbele zake Bwana, tutaenda tukitubu, kwa sababu yeye ako tayari kutusamea makosa yetu, kutusamea dhambi zetu. Tunapotubu makosa yetu, yule ambao anasamea makosa ni yule ambao amejua makosa yake ni nini. Haleluya. Yule ambao anataka anaomba msamaha ni yule ambaye alikosana mwenzake na akarealize makosa yake, akarudi ili akapata kusamehewa. Mstari wa 14 nasema hivi, akisai kuifuta ile hati
iliyoandikwa ya kutu sitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na awadui kwetu, akiondoa isiwepo tena, akagongomea msalabani. Let me read this again. Akisaki kufuta ile atia iliyoandikwa ya kuto sitaki kwa hukumu zake. Huyo ni maovu shetani aliyokuwa na adui kwetu, akaindoa usiwepo tena, akigongomea msalabani. Adui shetani alitushtaki mbele zake Jehova na makosa yetu, lakini Jehova Mungu, Mungu wa baraka, kwa upendo na baraka zake na uaminifu wake, alitusamea makosa yetu. Sasa hiyo makosa, unajua mahadui, glory be to Jesus, mahadui ni wabaya sana. Wanatazama makosa katika maisha yetu, wanaenda nayo mbele za Bwana kutushtaki. Haleluya. Na Paulo anasema tunapopata neno la Bwana, hata kama anatushtaki, tunajua Jehova Mungu alikufa kwa msalaba kwa ajili ya hizo makosa yetu. Glory be to Jesus. Kwa hivyo hakuna kitu atakayetupata hata kama adui yetu aende akatushtaki. Kwa sababu gani? Katika kitabu cha Psalms, tukisoma historia ya Daudi, alikuwa mtu ambaye alikuwa na tabia mbaya sana. Kusoma the book of Samuel, Daudi alikuwa na tabia mbaya sana, lakini Daudi alikuwa anajua njia ya kumrudia Bwana wakati ametenda dhambi. Kwa sababu Mungu ni wa neema, hata leo hiyo dhambi yako ambayo unaona ulitenda, Mungu ni wa neema, anaweza akakusamea, anaweza akakusamea. Wacha tusome katika kitabu cha Job, Ayub, katika kitabu cha Ayubu 20, Ayubu 20 mstari wake 15. Ayubu 20 mstari wake 15 inasema nini? Amemesa mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Huyu ni shetani. Huyu shetani kazi yake ni mbaya sana wapendwa. Yeye ndio siku ambayo malaika walikuwa wanapeleka ripoti ya Ayub mbele zake Bwana, akatokelezea. Baada ya kutokelezea, akamwambia Mungu, huyu Ayub hajakupenda bure, angalia baraka zake, angalia mali zake. Lakini ninashangaa hapa leo duniani, mtu akibarikiwa anaona hata hiyo gari yake hawezi kuja nayo kanisani, anaweza kuenda nayo kwa bar. But Ayub na mali zake zote, hata shetani alikuwa anajua anaheshimu Mungu kwa sababu ya baraka ambayo alikuwa nayo. But wacha turudi katika hapa, mtu akibarikiwa kidogo, hata kama alikuwa mwokofu, ninaongea Nyanza, in Rift Valley, in Western, in the Central, nimehubiri katika hiyo sehemu, ninaona wa Central, hata mtu akibarikiwa katika kitu gani hata kumtumikia Mungu. But here in Nyanza, kwa nini tuko na poverty in Western region? Kwa sababu mtu atasoma katika kitabu cha Malachi chapter number 3 verse 10, Biblia bado inasema, mmekuwa wizi, mnaninyang'anya mali zangu, na Mungu anasema mnijaribu kunitolea fungu la 10, kama sitafungua bingu. Glory be to Jesus. Ambao leo mambo ya COVID-19 imefanya hata washirika hawatoi tithe and all other offerings, na wachungaji wao wanahubiri. Hata sasa najua kuna washirika wangu wengine wanakiona ni kihubiri. Kama wewe sio mshirika wangu, ufai kutuma tithe kwangu, but unaweza tuma love offerings. Hallelujah. Hallelujah. But wakati wa Nyanza waliona hivyo, Mungu akaona uaminifu, mtu anaweza kubarikiwa. Profit ya 1000 amekuwa mwaminifu. Profit ya 50,000, 5,000 is not a problem, amekuwa mwaminifu. Profit ya 100,000, 10,000 is not a problem, amekuwa mwaminifu. Wacha profit yake ifike 200,000. Sasa hata kanisa atakosa kukuja, atasema nilikuwa busy na kazi. Sasa hata kwa kanisa washirika watana, gari yake imesimama,
sijui kama kuna mtu mwenye anajua kuna baingi hapo karibu na kwamba ninajua tu bamba. Anaitwa sijui bimba, sijui bamba. Utakuta gari iko huko. Ni ya Mkristo, mtu ambaye Mungu amemtoa kutoka vumbini. Mungu akamuinua. Wakati ameinuliwa baada ya kumheshimu Mungu kwa ajili ya baraka za Bwana, akaanza kubiaki Mungu. Anaanza kurudi nyuma mpaka aanza kutafuta kinga ya kukinga mali zake. Anaenda kwa waganga, anasema mali ambayo niko nayo lazima nikinge hii mali yangu. Amesahau mali Mungu alimtoa. Glory be to Jesus. Hallelujah. Lakini ninashangana hayu. Shetani ameenda kumshtaki huyu Mungu. Huyu Ayubu amekuheshimu kwa sababu ya mali. Amekuheshimu na mali yake yote. Hallelujah. Wakati Mungu alitazama, akaona mtu ambaye amemheshimu na mali yote. Mungu akamwambia Shetani, kama unasema ni mali ambayo nimempea ndio amefanya ameniheshimu, ninataka uende ukaguse mali yake yote, but moyo wake usiguse. Glory be to Jesus. Shetani akakuja mara moja, watoto wakakufa, ngamia wakakufa, vitu vyote wakakufa. Glory be to Jesus. Mpaka mke wake akamwambia, yu si ungetokana Mungu ili ukufe. Mke wake akamwambia mke wake, ninafurahia imani ya Hayu. Kasema, mke umeongea kama mwanamke, nilikuja bure, nitarudi bure. Mali moto ilikuwa nayo, Jehova alitubariki nayo, na yeye ndiye amechukua. Tutafanya nini? Kama yeye ni mwaminifu kwetu, hata tubariki tena. Glory be to Jesus. Hallelujah. Lakini maisha ya leo, mtu akibarikiwa anaanza kuacha Mungu kwa sababu ya baraka ambayo Mungu amewapea. Ninaongea hivi kwa sababu kwa muda ambao nimekuwa nayo kwa huduma, nimeona watu wengine tumeomba pamoja nao, Mungu akawainua. Sasa baada ya kumtumikia Mungu na mali zao, hata tithe walikuwa wamefika kwa ngao wangetoa hata 50,000. Wamerudi wanatoa 500. Nasema sasa nikapeleka 50,000 in the church kwa sababu hiyo ni hii pesa nipata na jasho yangu. But anasahau alisoma katika kitabu cha Malakai ambaye anasema mnijaribu. Nina neno pamoja na wewe. Pengine uko chini, unalia COVID-19, but Mungu ameniambia nikukumbushe hili jambo. Mjaribu Mungu. Hata hiyo kazi ambayo imeharibika, Bwana ataregeza. Lakini ukitoa tithe, tuma kwa mchungaji wako. Umjaribu nayo Mungu, utaona yale ambayo Mungu anatenda. Kama COVID-19 ilikupata, kama msala yako ilikuwa 50,000, na kutabiria ukimjaribu Jehova, msala yako itakuwa 100,000 katika jina la Yesu Kristo. Bora tu kuwe mwaminifu na useme, Mungu ninakujaribu, ninataka nikutumikie, nataka nione baraka zangu, nataka nipate vitu vyangu vyote ambavyo sana alininyang'anya. Sikiliza hii. Ayubu anasema amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayaondoa tumboni mwake. Hiyo ni vitu vyetu ambavyo sana alitunyang'anya. Adui ameenda nayo. Mungu anasema hakuna mtu yeyote atakayeenda na baraka za watoto wetu. Ninakutangazia mkilisaji wangu, hakuna adui yeyote atakayechukua destiny yako. Hata kama ni Shetani, Jehova amehakikisha ataitapika, atatoa hata yale ambayo amemesa iko ndani ya tumbo yake, ataitapika yote, kwa sababu Jehova Mungu amesema ya kwamba baraka zetu ni baraka zetu. Hakuna nafasi ambayo adui Shetani atakaye kuja kuchukua baraka zako. Hata kama walitoa sacrifice agina gani, ili achukue nyota yako, ili achukue mpaka yako, ili achukue destiny yako. Leo nimekuja na neno la Bwana ambalo linasema ukikuwa mwaminifu kwa Bwana, yote ambayo alimesa ataitapika katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu amesema. Shetani amekuwa muongo sana, ametunyang'anya baraka zetu. Angalia maisha ambayo unaishi. Hilote lete kwa government. Kuna katika taifa letu la Kenya, kuna ufisadi. Mtakuta mtu mmoja amenyakua pesa ya watu, amekula yote. Mungu amesema hivi, wataitapika. Yoyote ambao amekaa katika nafasi yako, jioni leo mpendwa, ninakutabiria ataitapika. Yoyote ambao alichukua baraka zako, amekusuia kufika kwa mpaka yako, jioni ya leo ataitapika. Yote ambao alikula, Jehova Mungu wa majeshi amesema hivyo. Mungu akanena na Ayubu, akamwambia, Ayubu, usiogope. Kile ambacho Shetani amechukua kwako ataitapika. Ataelegeza. Oh, wacha nisome hiyo verse tena. Verse 15. Hayo kutoka kitabu cha Ayubu 20 verse 15. Amesema mali naye atayatapika tena. Mungu ataitoa tumboni mwake. Mungu mwenyewe ataitoa mali
ambao aliiba akaweka katika tumbo yake. Hata kama aliacha kukula tangu lini, umeteseka for 10 years, umeteseka 20 years kwa sababu adui alichukua baraka yako. Jioni ya leo nimekuja nikutabiria, hata itapika, hata yale ambao alimesha ndani ya tumbo yake, hata itapika, hata toa mali zako zote, hata kuregezea katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mkilisaji wangu, jioni ya leo, kama unafuta hivi, unafuta hii mafundisho, Mungu amenituma kama nabii kwako je leo nikukumbusha ya kwamba hiyo kiwango ambao huko sio yako, level ambao huko sio yako, kuteseka ambao umeteseka leo sio yako. Pengine unateseka leo na wewe ungekuwa doctor, pengine unateseka leo ungekuwa prime minister, pengine unateseka leo ungekuwa MP, pengine unateseka leo ungekuwa mtu mkubwa, ungeheshimika katika taifa. Kwa sababu gani? Kuna mtu alikuja akanyakua baraka zako, akachukua nyota yako, akachukua baraka zako. Ninakutabiria anatapika, anatoa yote, anakuregeshea katika jina la Yesu Kristo. Nikisoma katika historia ya Motivose, kuna wadui walikuja wakanyakua baraka zao yote, mali zao zote wakaenda nayo. But lakini wakati mfalme aliketi katika kiti, akakumbuka nyumba ya Daudi, mfalme Solomon akamkumbuka nyumba, akauliza, katika nyumba ya Daudi tunaweza kuipo mtu ambaye amebaki? Kuna mtu akaenda akamwambia mfalme, kuna mtu ambaye amebaki, lakini ni kiwete, hana nguvu, hana mamlaka, yeye ni kiwete tu. Kasema ukamregeze. Wakati mneno ilifikia Mutibose wakaulisa, ama mfalme nataka kuniua tena? Mimi ni Mutibose tu. Akajidharau. Hata leo ndapo kutabiria ya kwamba watu wote, adui wote ambao walichukua baraka zako watakuregezea, watatapika, hata yale ambao wamechukua wamekula, unaweza ukadharau. Mutibose akawaambia mfalme anakuita. Kasema wow, no, ama anaenda kuniua. Kaambia nimetumwa nikupeleka. Wakati alifika, oh glory be to Jesus, fahamu akamwambia, kutoka leo mali zenu sote ambao wadui walichukua nitakuregeshea mara tatu. Hata nawe nakutabiria jioni ya leo, baraka zako zote ambao sasa nalienda nayo utayapokea mara tatu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu amesema hata kufurahia wakati aniona maksudi yake juu ya maisha yako, na unahangaika kwa sababu ya kazi ya shetani. But you have to take an action. You have to take an action. Kujipeana kwake Bwana, kujiachilia kwa Mungu, ili ukaone maksudi ya Bwana. Haya, mstari wa 16 nasema hivi, ataamua sumu ya majoka na ulimi wa fira utamuua. Glory be to Jesus. Mungu anasema huyo mtu ambaye alinyakua baraka zako, Jehova Mungu atamuru sumu ya nyoka ili akapate kukumuua, ili akaregeze yote, ili akakufe, ili ukapate nafasi ya kuchukua baraka zako. Glory be to Jesus. Ninapendezwa sana na hili neno. Hili neno imenijenga. Sijui mahali penye huko. Hili neno inakujenga. Mungu akamwambia Ayubu, nitatoa sumu ya nyoka, ataua madui. Yule mali nikistaki, alikustaki mbele yangu, baraka zako zote ambao adui alichukua, haibu na kuregeshea. I wish today, ninaongea na Mutibose, yule ambao watu walimnyang'anya mali zake, mali ya baba zake. I wish today, ninaongea na yu ambao shetani alimshtaki mbele za Jehova, akamnyang'anya mali zake zote. Mungu amesema shetani huyo hata itapika, huyo adui hata itapika katika misa yako, katika jina la Yesu Kristo. Ufai kuteseka, child of God. Ufai kuteseka. Mungu anasema ufai kuteseka. Kwa nini tunateseka? Kwa sababu Mungu, shetani alikuja akanyakua baraka zetu. Mstari wa 17 inasema hivi, ataiangalia hiyo mito ya maji, vile vijito vilivyojaa asali na siagi. Glory be to Jesus. Hallelujah. Ile ebusi kanisa iwata ni kusome tena. Ataiangalia hiyo mito ya maji, vile
vijito vile vijito vilivyojaa asali na siagi. Mungu anasema sasa tazama hizo vijito vile imejaa asali ndani, hiyo ni baraka yako, ilichukuliwa na adui, imejaa na asali, imejaa na mambo mema. Baraka zetu ni mengi, lakini shetani alikasema, akaona, akachukua baraka zetu, akachukua baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo wapendwa, ninahisi ndile neno inanibariki sana moyoni mwangu, inanibariki sana sana. Katika kitabu cha Isaiah 58 verse 12 inasema hivi, inasema hivi: na watu wako watapanjaga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya visasi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipo palipomoka, na mwenye kurejesha njia za kukalia. Haleluya! Mungu anasema kwa nabii Isaya, sasa wewe kutoka leo, sasa watoto wako, wajamii wako watalijenga ukuta ambao ilibomoka, ukuta ambao iliharibika, baraka ambao watu walienda nayo, baraka zako ambao walijenga, ukuta wako, mpaka yako ambao ilichukuliwa, hao vijana wako, hata kama hiyo baraka haitakupata mkilisaji wangu, watoto wako watajengea Mungu ukuta yako ambao maadui wako walibomua katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, watoto wako watalijenga hiyo ukuta mara nyingine tena. Haijalishi umepitia mambo gani, haijalishi ni mambo gani mashito. Ninataka niombe na kitabu cha Isaya. Saa imenikatisa na hili ujumbe. Wacha nisome Isaiah 42 verse 22. Kisa tuombe. Isaiah 42 mstari wake na 22. Hiyo moja tu alafu tuombe. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa wote. Wameswa katika masimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana koae, wamekuwa matekwa wala hapana asemaye rudisa. Glory be to Jesus. Hawa watu wametekwa nyara, wamefichwa. Baraka zako zimetekwa, sikafichwa. Hakuna mtu hata moja hamewahi kukutetea. Hata mama yako hajawahi kukutetea, hata baba yako hawajawahi kukutetea. Wamama na wababa, wasasi wako watakutetea kwa njia gani? Wanaweza kukwambia wakati ulisaliwa kuna kitendo fulani ilitendeka juu yako. Biblia ya Bwana inasema in the book of Isaiah, baraka zako zote wali ulitekwa nyara wakati ulisaliwa, wakaenda wakaficha. Hakuna mtu hata moja ambao amekutetea, lakini jioni ya leo nimekuja na mtetezi bora ambao ni Yesu Kristo, mfalme wa ajabu. Paulo alisema juu yake, bado niko katika mbio, ninatamani nikafike kwa Yesu Kristo nikapate yale ambayo amenisikalia. Jioni ya leo mpendwa, Yesu amekusudia mambo mema, amekusikalia mambo mazuri. I want to pray with you, child of God. Sijui unasikiaje kwa maisha yako. Sijui unapojitazama unaona ni wapi umetekwa nyara. Sijui ukijitazama unaona baraka zako imefichwa wapi. Sijui ukitazama, sijui kama unaona kuna watu ambao walimesha baraka zako. Lakini Jehova amesema kwa sauti ya Ayubu, wataitapika jioni ya leo. In the book of Isaiah, Isaiah amesema hakuna mtu duniani ambao alikutetea. In the book of Isaiah 63 verse 1 to 7 inasema hivi, nani anakuja kutoka nchi ya Bosra akivaa vazi nyekundu? Mungu anasema na anakuja akasema, mimi ni Mungu Jehova majeshi, nilienda duniani kukunyakanyaga maadui wangu wote, nimewamaliza, hakuna hata mtu mmoja alisekwa upande wangu, nilikuwa peke yangu. Jioni leo nakwambia, unapokuwa peke yako, unapomtazama Bwana, utabaki na huyo Mungu, na Jehova Mungu atamaliza maadui wako katika jina la Yesu Kristo. Kama hujaokoka mpendwa,
ninataka nikakupee, nilisema ninapoanza kukiotubu dhambi zako, hiyo ndiyo njia ya kufanya maksudi ya Bwana, ile maagizo ya Bwana, maksudi ya Bwana katika maisha yako ikapate kutimia. I want to pray with you. Ninataka kupeana maisha yako kwa Bwana. Sio kupeana maisha yako kwa Bwana, Mungu atabadilisha maisha yako unapitia. No, bali maksudi ya Bwana itakayotendeka. Na ile maksudi ya Bwana itendeke, you have to take action. Lazima uchukue hatua ya kutafuta destiny yako, ya kutafuta mpaka yako, ya kutafuta njia zako. Ndio maana Paulo anasema, niko katika njia, ninatafuta baraka zangu. Hata jioni ya leo ninahisi ndani ya moyo wangu, ninapoomba pamoja nawe, my God will take you to your destiny. Kama hujaokoka, ninaomba funga macho yako na utarudia hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Unisamee makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante sana Yesu, kwa sababu wewe ni baraka. Wewe ni wa upendo. Kutoka leo Yesu nimeokoka. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeokoka nikiamini. Let me pray with you. Nataka niombe pamoja nawe, hata kama wewe ni mgonjwa, ninaomba kama una watch mahubiri, nataka uinue mkono wako kwa hiyo simu yako, hata kama umeweka kwa laptop, hata mahali penye umeweka, nataka unyoshe tu mkono wako na utakutana na miujiza wako. Katika jina la Yesu Kristo, hautateseka tena. Wote ambao walikula baraka zako wataitapika na utayapokea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ninakushukuru. Ninaliinua jina lako, ninalitukuza jina lako. Pokea sifa na utukufu jioni ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante sana Jehova kwa wasikilizaji wangu. Neno ambalo umetufundisha nayo leo ni neno la kutafuta vitu vyetu Jehova, ambao shetani alinyakua chochote. Jehova, baraka zetu, njia zetu sote, nyota zetu, destiny yetu, mpaka yetu, mfunguo yetu, ambao shetani alichukua, Baba tunaitafuta, Baba tunaipata, dadi tunaitafuta, Baba ukatuonea rehema. Katika kitabu cha Isaya umesema utatutetea. Utatutetea Jehova. Mungu ninakuomba ukatutetea. Walio wagonjwa ninatamka uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tazama taifa letu. Hii mambo ya COVID-19 imeleta usisi katika taifa letu. Imeleta changamoto katika taifa letu. Baba, wewe ni Mungu wa baraka. Wewe ni Mungu wa upendo. Baba, ukatutolee hii mambo ya COVID-19 in our nation Jehovah, katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu sote za ugonjwa ya corona, kila ngome sote za ugonjwa ya corona, ninasifunga, ninasiharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea wagonjwa wote Jehova, walio wagonjwa wanaotazama hii mahubiri, ninatamka uponyaji juu ya maisha yao. Kila kitu Jehova ambao shetani amepanga juu ya maisha yao, ninayaharibu, ninayafunga katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila ngome zote, ninalifunga madhabahu zote, nguvu zote za ufalme wa giza, ya waganga na ya wachawi Jehova, ya Illuminati na devolusi kwa Jehova. Mungu ambao anataka kutawala katika taifa la Kenya, ninafunga ngome zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema ni asante kwa sababu umekuwa wa mwema, umekuwa wa baraka, umekuwa wa upendo. Pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikiamini. Amen. Asante sana mpendwa mkilisaji wangu. Mimi ambao nilikuwa ninakuhubiria, pengine leo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja. Kwa jina langu naitwa Pastor Maximum Miracle Center Kisumu under Bishop Pius Muiru na Reverend Lucy. Kwa neema ya Mungu tuko na kanisa la Maximum katika mji wa Kisumu. Tunapatikana pale Obonga. Ninakukaribisha kwa kanisa, kwa sababu serikali waletoa amri tunaweza enda kwa kanisa kwa idadi ya watu 100, lakini mimi ninakukaribisha kwa sababu na ni kama niko na nafasi. Pengine kanisa lako watu ni wengi na umekuwa na kiu ya kwenda kwa kanisa la Bwana. I take this opportunity to welcome you to our church. Kama uko katika mji wa Kisumu, kama unaweza ukapotea, nimesema ukiteremka kwa kanisa unateremka na ifu la Yehova. Ukifika kwa branch ya kwanza, ukitan utapita bambi ya kwanza na ya pili, utapata tent hapo tumesimama. Njoo tukashiriki neno la Bwana itakuwa ni ya baraka. Asante sana, Mungu akubariki. Namba yangu ya simu ni 07 23
0723471115. Wapendwa, this COVID-19 is real. Hii mambo ya corona iko, tunapoona kwa taifa vile inapanda kila siku. Ninakuomba government, wanasema kama una kitu ya kufanya town, just stay at home, kaa tu nyumbani. Na kama uko na mambo muhimu, uko na kazi, lazima uende. Na kuomba, beba mask yako, funga mask, keep distance, nawa mkono vile inatakikana. Okoa maisha ya watu wengine, okoa maisha yako. Hata kwa watu ambao wanatoka Nairobi na Mombasa, tunawasii, tunawaomba, kabla hujapimwa usileti ugonjwa kwa boma. Kumbuka kuna wasasi wako, kuna waguka wako, kuna watoto wenu, kuna wandugu zako. Ninajua umewamiss, but wacha tupeane muda kidogo. Kwa neema ya Mungu, ikiisha ifunguliwe vizuri, utakuta na pamoja nao tu. Ukipimwa, jaribu hata ukifika nyumbani usitembee sana, upime kwanza. Pengine ulitoka kabla hiyo kitu ilikupata. Just stay at home for 14 days. Uangalie maisha yako, ndio uanze kuinteract na watu. Hata kama umetoka Mombasa, Nairobi, umrudi kwa village. My God bless you. Neema ya Bwana iwe nawe. Ninakukaribisha kwa kanisa this Sunday, na maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Neema ya Bwana Salomo.